take you to the realm of miracles. Extreme miracles. By the grace of God, it is Him who has given the gift. And the gift that He has given to me, it's not for me, but that gift is meant for you. Welcome as you watch the testimony. And after the testimony, I will come back and pray with you. Fire over the body right now. Chomeka. Achilia familia. Achilia familia. Achilia maisha yako. Achilia. Angaika. Chomeka na moto. Wewe ni mchawi? Eh? Ati wewe nani? Wewe ndio ulifunga na bwana yake. Eh? Kuja panda hii. Ate? Wewe ndio ulimfunga? Ulimtoa kwa bwana yake. Eh? Eh? Siongee sauti. Ongea. Ulifanya nini? Ulimfunga? Eh? Asikae kwa bwana yake. Eh? Ate? Ongea ama nikudunge kisu. Nakuuliza, ulifunga huyu asikae kwa bwana yake? Eh? Eh? Umekaa hapo miaka ngapi? Nakuuliza miaka ngapi? Miaka ngapi? Pepo, miaka ngapi umekaa hapa? Ate? Miaka ngapi? Sijibu haraka, miaka ngapi umekaa? Eh? Umemfunga miaka mingi? Eh? Miaka ngapi? Eh? Ate? Choma huyu na moto. Chomeka na moto. Fire the body now. Yes. Fire. Chomeka. Na watu angejua, watu angekuwa na bebea familia zao to the view. Tunasaidia. Banara kushinda hapa mimi nikipikana na watu. Unakamata hivi na mimi unanipatia familia na shughulikia pasipo kusumbuana. Wewe mlifanya nini? Mlifunga yeye? Ndio. Eh? Ndio. Yeah. Miaka ngapi maisha? Eh? Miaka ngapi? Nyi ndio mlitoa kwa bwana yake? Eh? Ndio. Eh? Ndio. Ndio. Nyi ndio mfanya bwana yake akunywe? Ndio. Eh? Ndio. Kwa hivyo ile pombe si kawaida? Ndio. Eh? Ni ya kuruhusiwa? Ndio. Alendi ilikuwa na nini? Ile alendi huyo alikuja na ilikuwa na nini? Eh? Ilikuwa na nini? Ilikuwa na kitu yenyu? Ndio. Ndio. Hiyo ile ndio. Mulitengeneza? Ilipoingia waachane? Ulikuwa umetolea sadaka? Ndio. Pesa ngapi? Pesa mingi. Pesa ngapi? Mingi. Ngapi? Mingi. Si useme ngapi hizo? Pesa ngapi? Milioni mbili. Ati milioni mbili? Ndio. Wewe ni nani? Tulikuwa majirani. Eh? Tulikuwa majirani. Mlikuwa majirani wapi? Ndio. Kule wanakoishi. Kwenye wanaishi? Ndio. Eh? Ndio. Sasa milioni mbili, ulifaidika na nini kwa hizo milioni mbili? Nimefunga. Ulifunga eh? Ndio. Kwani ulikuwa unataka kutoa wao sadaka? Waachane kabisa. Waachane? Ndio. Nani ulikuwa unataka kuua? Katikati ya wawili? Ndio. O nani? Bibie. Eh? Bibie. Bibi yake? Ndio. Huyu ulitaka akufe? Ndio. Satan alikuwa kulipe pesa ngapi? Eh? Pesa ngapi alikuwa kulipe? Pesa mingi. Ah, si milioni mbili? Ndio. Ulikuwa upate milioni ngapi hapo? Ilikuwa deal. Ilikuwa milioni ngapi? Eh? Tuliahidi na tunilipa nikishafanya kazi. Oh, ukimaliza kazi? Ndio. Ndio ulikuwa ulipwe? Ndio. Ulikuwa ulipwe ngapi? Mingi.
Pesa mingi? Milioni nyingi. Sasa mama alipoleta redio kulienda aje? Eh? Project iliharibika. Eh? Iliharibika. Kabisa. Kabisa? Ndio. Kumbe kuna vitu mmeweka kwenyu ndizo na nilikwambia wewe tukichunguza kwako. Akukozi kakitu ya setani. Si nilikuambia kwani ulizao? Eh? Ati kulienda aje? Kulienda aje? Nilitumwa tu. Ulitumwa tu? Yeah. Ukuja huo huyu. Yeah. Kwa nini mnaonea huyu msana? Kwa nini ana destiny? Huyu msana ana destiny. Msana anaweza saidia mwanaume. Atasaidia mwanaume? Ndio. Eh? Ndio. Na utaki amsaidie? Amtaki hivyo? Hapana. Amtaki? Ndio. Eh? Ndio. Na mama yake naye amemfanya nini? Mama ya kijana? Mke naye anafanya kazi mingi sana. Alafu? Anapata pesa mingi. Anapata pesa? Ndio. Mama ya hawa? Ndio. Mama ya kijana? Ndio. Alafu? Tunataka hiyo pesa. Mnataka pesa ya mama? Ndio. Muifanyie nini? Tufanye tu kufukara. Eh? Umfanya mama maskini? Ndio. Sana? Ndio. Umefungwa mama yake? Ndio. Eh? Muliona akikuja kanisani kwangu? Eh? Munajua? Ndio. Eh? Mambo yenyu yaliharibika? Eh? Ndio. Eh? Ndio. Sasa uko hai ama uko uhai? Eh? Ulikufa? Ndio. Ulikufa lini? Nishaanza kukufa, sina nguvu. Eh? Kuna nguvu. Nani akona nguvu? Mimi. Sasa wewe ni devil worshipper ama wewe ni luminati ama ni mchawi? Wewe ni gani kwa hizo? Wewe ni gani? Wewe ni nani? Nitamana mchawi. Wewe ni mchawi? Wewe ni mchawi? Sasa mchawi, uko hai ama ulikufa? Uko hai? Ulikufa? Ulikufa? Uko wapi? Uko wapi mchawi? Mchawi uko wapi? Ndani yake. Ndani yake? Ulikufanga? Ulikufa lini? Eh? Eh? Ama rendi ilikuwa? Eh? Wakati mama alileta rendio? Ulikufa? Nguvu ziliisha. Eh? Nguvu ziliisha. Wakati alileta rendio nguvu ziliisha? Ndio. Ukakufa? Ndio. Ah, kuveni kabisa. Somebody say fire! Imagine unabeba ile kitu mchawi ameunganisha na hata mtu anavaa kumwambia kama yako hapo kwako kuna mchawi hapo. Hapo kwako hapo unafanya kazi hapo. Hapo unafaa uabue kitu tu. Kama ni kumpeleka umpeleke. Si ile ya kumpeleka kwa kanzo, umpeleke ile ya kumpeleka. Eh? Na ni rahisi sana. Ni vile watu wajuangi unapeleka. Sasa imagine ile dhabia ya mama imeleta mambo yote. Mama kubeba rendio na ngunea akaweka kwa madhabahu. Iliua mchawi. Wewe. Eh? Rendi ilikuwa. Ulikufa. Sasa wewe ni roho. Pigia Rosa simu mwambie kumeharibika. Pigia simu. Mwambie kumeharibika. Si upige simu haraka. Piga simu. Eh? Eh? Piga simu. Rosa bana kwambia aje. Ate? Ate? Rosa bana kwambia aje. Eh? Ni kubaya. Eh? Anakuja ama amekataa? Hawezi kuja. Hawezi? Kwa nini hawezi? Huko ni kubaya. Wapi ni kubaya? Huko kwake. Huko ni kubaya. Hata mkubwa yako anakataa kuja. Eh? Mkubwa amegoma. Waacha ni muende. Eh? Ulipatie milioni 2. Lucifer! My view acha niite Lucifer. Mimi namuitanga kuja nimgonge kitoko nisikie mzuri kwa sababu yeye ni mwizi. Jirika na kwa nini unashika wasikuja kanisa? Kwa nini unawashika? Eh? Wewe. Ndio. Au unajua tuko fasting? Eh? Ndio. Siku ngapi? Eh? Unajua tuko fasting? Eh? Unajua tuko fasting Lucifer. Sasa kwa nini unaleta fujo unajua tuko fasting? Eh? Lucifer, nataka tukupige na Yesu na Gabriel na wengine wote. Hebu waone vile wako tayari. Hebu ona Yesu vile yako chonjo. Eh? Nataka nikupige niacho na mchawi. Eh? Kwanza ile pesa umepewa milioni 2 ulipeleka wapi?
Mchawi yako alikufa? Ndio. Mchawi alikufa? Ndio. Wakati rendi ilikuja. Kwani kulienda aje? Niliposhika rendio hivi nikaomba. Moto ilienda mpaka kwa mchawi. Nile watu walisha nguvu. Ate? Walisha nguvu kisha. Nguvu zao zilisha. Hawakurudi kwangu. Hawakurudi. Hawakurudi. Ndio. Oh, waliuliwa wako kuja kwako? Ndio. Ulikuta wameuliwa? Ndio. Munaelewa nguvu zao zimeisha. Wewe, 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 Lucifer, wacha nikwambie Lucifer, mambo yako imeharibika. Mambo yako imeharibika. Imeharibika. Pesa ulipeleka wapi? Pesa hiyo milioni mbili iko wapi? Nitatuma watu wangu na hawakurudi. Hawakurudi? Pesa iko wapi lakini? Walikuwa nayo. Walikuwa nayo? Ndio. Wako wapi tuendee pesa? Hiyo pesa naitaka mimi. Nataka ikahubiri. Iko wapi hiyo pesa? Walimaliza. Walikula? Zare ndio. Ate? Na kufa zare ndio. Ate? Walimaliza na kufa zare ndio. Ili pesa. Pesa ilimalizwa. Ndio. Na nguvu za redio. Sasa pesa ziko wapi? Ama hakuna? Hakuna. Hakuna? Hakuna. Hakuna pesa? Ndio. Eh? Eh? Na sasa hiyo pesa nyingine iko wapi? Uko na pesa wewe? Sina. Ah, kusimu kuna kadhaa ziko huko. Hebu piga darubeni ya kompyuta yako. Uko na pesa ngapi tunataka? Eh? Sina pesa. Umefilisika? Ndio. Tumekumaliza? Ndio. Eh? Ndio. Sasa nataka Yesu akupige. Umeweka nini ndani huyo mshana? Mshana tulikuwa tumemaliza tuma nguvu. Kienda kulala na bwanake na mchukia kabisa. Ate? Kienda kulala na bwanake na mchukia kabisa. Sisiki. Nani anachukia mwingine? Bibi. Bibi anachukia bwana? Ndio. Bibi kwa nini asikii la? Ndio. Eh? Ndio. Eh? Ndio. Ana haja na bwana yake? Eh? Wewe, ana haja na bwana yake? Ndio. Asikii anything? Ah, leo kwani mlimweka nini huko? Tulimaliza bwana nguvu. Maliza mzee nguvu? Ndio. Ah, mzee ana nguvu. Na mama naye mlimfanya nini? Basi, toa yoro. Toa yoro. Paro, Roswa. Paro. Paro. Paro, apende. Paro. Beba yoro. Beba. Toa yoro. Toa yoro, Daniak. Paro, Daniak. Paro, Daniak. Paro, Daniak. Paro, Daniak. Paro, Daniak. Ona bili naenda. Apende Bwana. Apende Bwana. Apende Bwana. Apende Bwana, leo imetobolewa. Leo imetobolewa nakuja boss. Toba! Toa yote ndani. Toa yote ndani. Toa yote ndani. Si wewe umetoa hiyo roho. Umetoa. Rosper, wacha niite Yesu akupige. Wacha niite Yesu akucharase. Yesu! Yes. Na ngabulieni. Yes. Na mbingu yetukieni tuchape hiyo mara ya pili. Kanisa yule ende. Yes. Osamu kwa laba tupige Rosper. Fire! Fire! Piga yeye, piga yeye, Yesu anapiga, piga yeye tena, piga yeye mara alikuwa amepigwa, piga yeye kule alikuwa amepigwa, piga yeye kabisa, menya yeye kabisa, kenyaga yeye kabisa, ponda yeye, ponda yeye, chapa yeye, chapa yeye, kata yeye panga, kata yeye panga, kata yeye panga, na na hesabu tatu upige nduru shetani uende kuzimu niachwa na mshawi. Na hesabu tatu. 1 2 3 na dunga ye kisi ya kwanza. 1 2 3 4 5 6 7 beba pereka kuzimu na in Jesus name. Mshawi. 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 Rosba kwapi? Mshawi. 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 Auongei. Rosba amepigwa. Eh? Amepigwa sana. Akaenda.
Na wewe ulizi kwa wapi? Kaburi yako iko wapi? Ulizi kwa wapi? Wapi? Ulizi kwa wapi? Eh? Ate? Ulikufa. Ulizi kwa wapi? Eh? Mwili yako iko wapi? Eh? Ama walizika mgombe ya ndizi wewe ukapelekwa kuzimu. Eh? Ulizikwa? Eh? Ate? Ate nini? Walimbeba. Walimbeba? Wakupeleka wapi? Eh? Au kuzikwa? Kwa kaburi yako iko wapi? Kaburi yenye watu walizika wakafikiria ni wewe wamezika iko wapi? Iko wapi kaburi? Eh? Eh? Ebu waulize. Chunguza kwako. Umechimbiwa wapi? Ulitolewa kwa kaburi? Ulienda ukazikwa ukatolewa ukapelekwa kuzimu? Eh? Rudi kaburini. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Weka miguu vizuri. Weka vizuri. Weka miguu vizuri mshawi. Mweka kwa fringe, kwa jeneza ya fringe. Ile ya fringe. Lala vizuri kwa fringe. Lala vizuri. Tetemeka na baridi. Sikia baridi ndani. Sikia baridi. Eh? Unasikia baridi? Eh. Rudi kwenye umetoka. Rudi kwa kaburi. Si kuzimu, si venye ulibebwa. Na hesabu tatu ingia kwa kaburi na uzirudi kwa hawa tena. Wa! Tu! Rudi kwa kaburi na! In Jesus name, you are free. Nani alikupatia ile kitu ulikuja naye kwa nyumba? Eh? Mama yako alikuwa amepewa na nani? Sistake. Sogele, sistake alinunua ingine akapea mamangu. Sasa huko juu mbani watumiange stima. Mungu akaniapeni bebe hiyo. Nani alikufa huko? Juzi. Jirani yenu, juzi. Brother babangu. Alikufa? Ndio. Alikuwa tajiri sana? Ndio. Ukweli madhabahu ni moto. No wonder nimeambiwa nijipange nikihama hapa. Eh? Hiyo landi ilikuwa na connection na huyo mwenye alikufa. Eh? Eh. Wao ujui hiyo ndio ilifanya muachane na huyo. Na unajua ulikuwa uuliwe. Eh? We, umesikia hiyo story? Habari yako? Oh. Hiyo story umesikia aje? Difficult. Eh? Complicated. Ati uko? Complicated. Iko complicated? Yeah. Hebu muuliza kama najua vile amesema. Sema eh, achire ndio tulikomea kwa vitu fulani hapo ndani ndio ikuje tuachane. We, umeelewa hiyo story? Ndio umesema. Ndio umesema. Sijui. Au hujasema? Sijui. Hata hakuna kitu umeongea. Alafu hebu nikuulize. Eh? Mazengino usikianga kupenda huyu bwana yako pale mbeleni, si ndio? Ndio. Eh? Ndio. Hata wakati mko na yeye huko kwa bedroom upendi. Ndio. Mzee, ndugu yangu. Eh? Askari alikuwa amelala. Alikuwa ametoa kofia. Azine. Azine. Nguvu ilikuwa imeishaisha. Hapo kitambo ama. We, kuna mahali ya kuwa sawa? Ndiyo. Uya kisa sema ndiyo ni hivyo. Kisi meisha. Sasa sahi nataka ni warudishe poa. Mwende muishi vizuri. Na uju bibi yako nitajiri. Mutasaidiana mwende mbali. Sawa?
Eh? Inuane mikono yenu juu. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya hii familia. Mchana wa leo nimewaunganisha pamoja kwa upendo na kwa baraka. Na nimenena kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Receive it in the name of Jesus. Receive the favor of God upon your life. Nimewabariki kutoka siku ya leo. In Jesus name. Sasa vile sitaki alinunua nyingine akapea mamangu. Sasa uko juu mbane watumiange stima. Mungu akaniapeni bebe hiyo. Nani alikufa huko? Juzi. Jirani yenu juzi. Brother babangu. Alikufa? Ndio. Alikuwa tajiri sana. Ukweli madhabahu ni moto. Ndio wanda nimeambua nijipange nikihama hapa. Eh? Hiyo lendi ilikuwa na connection na huyo mwenye alikufa. Eh? Eh. Eh. Wao ujui, hiyo nilifanya muachane na huyo. Na unajua ulikuwa uliwe. Eh? Wewe umesikia hiyo story? Sikuja hapa. Angalia ni kamera. Yo microphone. Habari yako? Oh. Hiyo story umesikia aje? Difficult. Eh? Complicated. Ati uko? Complicated. Iko complicated? Yeah. Hebu muuliza kama najua vile amesema. Eh? Ati? Hebu ongea na mpatie huyo. Hebu muuliza swali. Umesema eh? Ati redi tulikuwa mekwa vitu fulani hapo ndani ndio ikuje tuachane. We, umeelewa hiyo story? Ndio umesema. Ndio umesema? Haujasema? Hata hakuna kitu umeongea. Alafu hebu nikuulize. Eh? Mazengine usikianga kupenda huyu bwana yako pale mbeleni, si ndio? Ndio. Eh? Ndio. Hata wakati mko na yeye huko kwa bedroom upendi. Ndio. Mzee, ndugu yangu. Eh? Askari alikuwa amelala. Alikuwa ametoa kofia. Azine. Nguvu ilikuwa imeishaisha. Hapo kitambo ama. Kuna mahali hakuwa sawa. Ndio. Huyu akisema ndio ni hivyo. Kesi imeisha. Sasa sasa nataka niwarudishe poa. Mwende muishi vizuri na huyu bibi yako ni tajiri. Mtasaidiana mwende mbali, sawa? Funga macho. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya hii familia. Shikaneni mkono wawili. Mchana wa leo nimewaunganisha pamoja kwa upendo na kwa baraka. Na nimenena kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Receive it in the name of Jesus. Receive the favor of God upon your life. Nimewabariki kutoka siku ya leo. In Jesus name. Habari yako? Habari yako? Habari ya kutoka juzi? Mko sawa? Habari ya bwana yako? Ako sawa. Ako sawa. Okay, tuliomba na wewe. Yeah. For how long umekaa kutoka uache bwana yako? Mwaka mmoja. 1 year. Kutoka kaa tulienda. Ndio. Eh? Sasa juzi ukarudi. Mama kuja. Sasa ulijua ya kwamba kifungo chako kilikuwa kimeunganishwa na ya ndoa yako ilikuwa imeunganishwa na rendia yenye ulikuwa umepewa.
Eh? Lakini huku unajua mbeleni. Okay, tuende kwa mama. Habari ya mami? Ulijua aje? Nini likufanya undauti lendio? Ulete lendio kanisani? Nilifikiria kwa sababu wakati alienda. Eh. Nilimwambia nilitoa. Wakati nilitoa huko. Mm. Kijana wakati huo alienda akasema nitoe vitu yote kwa sababu na nguo zake alizikuta kwangu. Eh. Nikatoa redio. Wakati nilikaa kwa wiki moja alikuwa amekaa poa. Akikaa wiki moja wakati alichukua akairudisha huko. Nikaona sasa alirudia ile mambo alikuwa nayo mbeleni. Oh, ulipotoa redio kijana yako akawa mzuri. Alipochukua redio tena akaguruka. So ukajua ile redio na maneno. Eh? Nikaanza kufikiria kama sio nzuri. Eh. Ndio nilikuja kukuuliza. Oh, ndio ulikuja kaniuliza. Sasa after wewe kutoa redio ukatoka kwa nyumba. Eh? What happened? Mekaa wiki mbili ndio huyo akakuta. Mekaa wiki mbili. Kijana yako bibi akarudi tena. Asante sana mami kwa sababu ya kujitolea. God bless you. Patieni huyu mama makofi mazuri kwa sababu ya kuokoa familia yao. Sasa saa hii, do you love your husband? Yes. Eh? Yes. Yeye anakupenda? Ndio. Utaenda tena? Kwa hivyo sasa mama mbarikiwe, uweke kabiashara. Amen. Eh? Yeah. Uweke kabiashara, sasa mkae pamoja, si ndio? Utajirike, si ndio? May God bless you so much. Amen. My viewer, huyu msana amekaa 1 year away from a lover, a husband. The reasons hazikuweko physical, kwa sababu tu ni vile alibweka tu akaamua kwenda. Hakupenda. Na hata hakupenda mambo na bwana yake. Na bwana yake naye alikuwa amefungwa. Kuna vitu watu wamebeba wameweka kwa nyumba. Ni sawandu ulipewa siku ya harusi. Ni skufisi ulilipiwa na mtu. Ni kitabu ya shule ulipewa. Ama ni nguo alinunulia mtoto yako akampatia sawandi baada ya kujifungulia mtoto. That's why nyinyi watu mmeokoka, be very careful. Ukizaa mtoto usikimbizie watu kumpatia nguo. Wewe mbalishe zako. Hizi nguo zinakujanga na vitu. Siku ya harusi ukiolewa usikimbie kufungua sawandi. Ita pasta yako aombe hizo sawandi. Wacha kimberembere kusema ati pasta ataona ni nyingi. Ombewa sawandi na Mungu akubariki. Kwa sababu vitu zinatoleangwa zinakuwa kifungo. Huyo alipewa redio ikafunga yeye na alikuwa ameunganishwa atolewe sadaka. Familia ifike mwisho. Mama alipoleta redio tu, mwenye kumpatia redio akaingia ndani akaburi. Akakufa. Mwenye alikuwa amefunga huyu leo ajuko. After redio ilipofika hapa na yeye akafunga macho akaenda kwa baba yake Shetani. Why? Redio ilikuwa imeunganishwa na ile pepo yenye ilikuwa imepewa haki ya hawa. Na baada ya hapo akafunguliwa. Ningelitaka kanisa mpatie Bwana Yesu makofi mazuri kwa kufungua hii familia. Shika mkono. God bless you so much. Amen. You have seen the testimony of what God is doing and you have heard the word of God. I would like to pray to you through the YouTube, Facebook. I want to meet with you. You are watching me over your television. This is your hour of your deliverance and miracle. It does not matter the sickness or the pain or the circumstance that you are in right now. The power of God can touch you through His Holy Spirit. Let me pray. Dear Father, in the mighty name of Jesus, I command every sickness in the body, every power of the devil in the body, every spirit of the devil manipulating the life of the viewer, I command you, devil, in the mighty name of Jesus, come out in the mighty name of Jesus. I release a financial breakthrough. I release a healing power in the body. I release a miracle working power in your body. Receive it in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit of the living God.
the one troubling her. I declare in the name of Jesus, may the Lord go with you over this journey, and may the Lord protect you. I declare against every spirit of sickness, cancer, corona, every demonic power, every sickness, witchcraft, you have no power over the viewer. I declare, be free in Jesus' mighty name. Amen. May the Lord God bless you. Welcome so much in our Sunday, in our weekday services, at the Sunday services, as you can see here. May the Lord bless you. Check yourself. I believe God has done something. And if God has done something, you can send your SMS. You can call us on this number. Also, our Facebook number. You can get John Malete or Pastor John Malete or Eagles Embassy. Our Facebook, you can get our email, jbmalete@yahoo.com and jbmalete@gmail.com. May the Lord God bless you. Shalom. Amen.